Kwa kweli. Yaani maisha mwanangu ukiwa kidogo maisha ukipata kijumba chako, haya unajihifadhi. Watu wanalala kali yako. Unaona sani wapi hapa? Wanalala kali yako kwa laa zao. Shida gani? Ukiwa na kijumba unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa laa zako. Tunatongozana kweli. Sasa dogo. Tunatongozana kama kuku. Nishachaga makosha kwa mtu mzima sasa hivi kutengeneza maisha pengine na miradi na nini. Maisha yanaendelea. Sema kama mwalimu kitu gani? Mzee, shikamo mzee. Marahaba. Samahani kidogo mzee. Bila samahani. Nashukuru mzee. Pole na majukumu kwanza. Shwari. Mzee wangu na shida kubwa sana. Nikuona tunajua wewe una hekima na busara. Shida zangu unaweza kuzitatua mzee. Shoti tatu. Siongee sana. Kuna kana wewe sauti. Mzee wangu mimi sina pa kulala. Kwa hiyo ndo nikulaze kwenye nyumba yangu? Hapana. Wewe kwa gani? Mzee wangu ni maendeleo wewe una viumba hapa nipo. Naomba unisaidie mzee wangu. Nikusaidie pa kulala au unapangisha chumba? Nataka chumba cha kupanga. Kwa gharama haina yote mzee wangu nisaidie. Wewe una hela? Na pesa ndio mzee. Hela uitoe wapi? Kwanza una mke? Mzee wangu maisha haya kuna kuoa kweli? Maisha yenyewe magumu haya. Wewe una maisha sabuni tu nyumbani bana. Haya mzee mangina ya kuhusu. Wewe nisaidie kama kweli chumba nitapata nisaidie. Upate wapi chumba mwami? Vipo lakini siwezi kupangisha mtu kama wewe. Niposha jambazi. Nimepangisha kibaka. Nimelogwa. Hapo leo unaonekana kibaka. Unaweza kunafuga kuku, unakula nyama, unafuga minywele. Wewe si kibaka wewe. Hebu toka zako hapa mna vinyumba hapa. Mzee usimwangalie mtu kwa mtazamo ukamchukulia jinsi alivyo ujue. Ndio nini? Unaonekana mikwala. Sio mikwala hapana. Mimi nakwambia ukweli ujue mzee. Hebu kwenda huko. Nilikuwa na mzee wa busara, kumbe wazee wengine wakuda tu. Nitakuja kulogwa. Unilogewe. Haya yote maisha tu. Kana ndoto kwa chao yao. Kama unake baba yako. Wewe nyumba yangu ni tishia amani uniloge. Wewe nini? Kule kanaga na nene. Bebe nangu nukutula. Wewe jishauwe. Unaweka mikuwa na nyumba yangu nyolo. Ye, bebe nangu. Nukutula. Wewe jishauwe. Shikamo baba. Memanaba. Jamani. Ye. Baba, samani Nimepita nikawa nimekumbuka kuwa unawezekano ukanisaidie. Bila samani. Bila samani. Nilikuwa nazunguka na natafuta nyumba. Unatafuta chumba? Nyumba nzima ya kupanga ama chumba tu? Hapana. Nyumba, chumba kimoja tu cha kupanga. Vyumba vipo mama. Chumba tu. Sasa na vyumba vingi utachagua mwenyewe unachokipenda. Aha, asante. Basi itakuwa vizuri. Sasa sikia, mimi naondoka, naenda kuja na mume wangu. Umeolewa? Nina mume. Mume ana faidi. Ila kwa kweli anakula la duniani. Nashukuru. Kwa hiyo ndo tukasema leo tunazunguka kutafuta chumba mguu kwa mguu. Mama hapa chumba umepata. Chumba hapa? Lazima ni upate chumba. Sawa. Nimekuja bwege hapa si jambazi. Niende na chumba nimemfuramusha. Yaani hata aje kuishi kwenye nyumba yangu. Basi sawa, acha niende na rudi. Si nitakuta papa. Mama mimi nipo. Ah, sawa. Usijali. Sawa, nakuje. Haya. Ila kwa kweli. Jamani mimi. Ila kwa kweli. Kwa kubwa naye wavi basi na sisi watoto tufaidi. Ila kwa kweli. Ngani nisubiri. Sasa inakuja kitu kwegewege tu uli. Unaliona nani na hata hela. Hizi ni chumba. Ule mama ndo kumpa chumba. Ya Mungu mama kaliona. Jamani Mungu anajua kuumba jamani. Na umumeta kizubazi batra na kani vipi na mina chombeza. Kwa la zangu. Na kwa kwe. Sasa pia umekuja na mtoto. Uwe sio mtoto baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba. Maraba. Hebu nje kwanza nipone vizuri. Ye. Uwe shule umemaliza. Ancha mezaga mda tu na familia sasa. Wewe mkubwa Mimi ni mtu mzima. Ndio ndio mume huyo. Wewe ndio mume. Ndio mume wangu. Mume wangu ni homa. Ila kwa kweli sasa hii nyumba ina mashariti. Mashariti tena? Ndio maana yake. Lakini ukuniambia mwanzoni. Hata nitakwambiaje peke yako wakati nilikuwa namsubiri mumeo aje nikimpa mashariti na wewe unasikia mume anasikia. Haya sawa. Kazi gani? Baba unafanya kazi gani?
Ah, kazi kwa kweli kazi sina. Mke wangu ndo ana kazi ya saluni. Huna kazi? Mkeo ndo mwenye kazi ya saluni. Sasa ni hivi, inatakiwa wewe uende kazini ukatafute kazi mkeo ale, ukatafute maisha na upate hela ya kunilipa mie kodi yangu. Umeelewa na vizuri? Mke ndo anabaki nyumbani. Anakupikia pikia vyakula, virosolozo, na mimi bwana wa nyumba kama hizo hivyo sina mke, anipikia pikia na mimi nakula kula na jembe lamba kwa lazima yangu. Nikisikia duniani wangu tukielewana maisha yanaendelea. Wewe unatakiwa ukafanye kazi. Mama habaki nyumbani. Mwenye nyumba, mimi ndo nafanya kazi, mimi ndo nakulipa kodi. Kuna haja gani mume wangu kufanya kazi? Sawa lakini kisheria lakini na ndo sheria nyumba yangu ilivyo. Makubwa. Ah yeye huyo ataenda kazini mimi nitabaki nyumbani. Kwani kila nini wewe tunataka kodi yako? Kama kodi atakulipa huyo hapa. Unanilipa hapa bibi? Huyo ndo ana kazi anaenda kazini mimi nabaki nyumbani. Sasa unabaki nyumbani wewe utanipa nini? Wewe ukibaki nyumbani utanipa nini? Kwani wewe ulikuwa unataka nini? Unataka kodi yako? Kodi yangu hiyo bibi. Ndio tunakita kibaki nyumbani. Heshima na taadhima. Ani piki piki pakula mimi baba mwana nyumba ni piki piki pero solo solo ile kwa ladangu ninachokitaka ni nini maisha endelee. Haya wewe utanipa nini? Wewe utanipa nini? Ah mimi kama kupika mimi ni fundi wa kupika sana. Una wazimu ni wao nipige mimi nile umeukusikiza baba. Kama unataka chombo hichi kwa usalama ndani atafute kazi. Tafuta kazi. Sio unanisumbua kwa nikodia nyumba wewe. Tafuta kazi. Mkeo mwache ndani. Mwache ndani nipige piki chakula na mambo mengine yanaendelea. Mume wangu Tondoka. Ah, watoto hawezi. Kazi hapa nyumba hamna. Yaani kwamba mimi nikiwa na kazi nisipate chumba mpaka mwanamume wangu awe na kazi. Mimi natakiwa ndo kapiko kwa nyumbani upike bwana. Hapo ndo kwa natafuta. Baba mwenye nyumba nikuangalie angalie. Ah, kama ndo mbinu za kivita umemkosa kwa kweli. Unamkosa wapi angalia wewe.